Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chupi tu. Kwani vipi umetokea nini hapa? Nimekuja kumshangaa huyu. Dada kuna mtu anamjua. Sijui kama amemkimbia tu hapa tunakuja ndo tunamkutana na mtu hiyo anamjua. Goma shayo ya kuloga na hivyo. Bora angekuwa bora angekuwa tukapata na kufanya asma tesma au muulize kaka labda anajua wewe mpango wa Mungu na kwa kama hivyo kinyaa sio kama hivyo unamfanya binadamu.